Kwa majina naitwa Esther Ndinya, nafanya kazi na shirika la NAYA, kwa urefu ni Network for Adolescent and Youth of Africa. Kwa sahi tunaotekeleza mradi unaoitwa Shields ambao unatekelezwa hapa Kwale kwenye sub counties tatu ambazo ni Matuga, Msambweni na Lungalunga. Kwenye hizi sub counties tuna vijiji saba katika kila sub county. Sasa tuna vijiji 21 kwa jumla, vijiji ambavyo tunatekeleza huu mradi. Kwenye huu mradi wetu walengwa wakuu ni wasichana walio kati ya miaka 14 hadi 24 katika kitengo cha kwanza. Kitengo cha pili ni wasichana 25 hadi 30. Huu mradi tumeuanzisha kwa sababu kuna uhitaji wa wasichana kuwa viongozi na kuhusishwa kwenye maamuzi. Sasa kwenye huu mradi tunaangazia zile mila potovu na kuangalia kama tuweza zibadilisha na pia kuzikomesha, ili msichana naye apate kuhusishwa kwenye uamuzi kutokana pale nyumbani hadi kwenye serikali kuu. Kwenye huu mradi tumewahusisha watu aina tofauti, tukianzia pale na kwa jamii ambapo kuna wazazi wao na pia viongozi kwenye kijiji. Tumewahusisha pia mashirika mengine, yale yaliyosajiliwa na yale ambayo hayajasajiliwa. Pia tunafanya kazi na serikali na wanahabari. Huu mradi umezingatia hawa watu wote kwa vile tunataka baada ya miaka 5 tuwe na suluhisho kamili kwenye jamii. Huu mradi utaisha mwaka wa 2025. Basi mwisho wa huo mradi tungependa kwamba kila mtu kwenye jamii amepata kufaidika. Ndio maana pia tunahusisha hadi na vijana wa kiume ambao kwa sasa tunawaita champions of change. Kwa vile pale pia kwenye jamii wao wanahusika na tumepata kwamba kwenye hizi dhulma za kijinsia ni wao ambao wamehusika na hawa wasichana pia. Sasa tungependa nao pia wapate kupaza sauti zao na waelekeze hawa wasichana na wasaidie wapatie support katika hii kuhamasisha na pia kuendeleza ushawishi na utetezi. Katika kaunti ya Kwale, tena kwa sababu kuu huu mradi umeletwa, ni vile tumeona kwamba kuna mila na tamaduni ambazo zinamfanya msichana asiweze kuongea ama kuzungumza kwenye jamii. Tukianzia na pale ambapo wasichana wengi hawajahitimu ama hawajaelimishwa, basi hawafahamu haki zao na hawajui ni wapi ambapo wanaweza pata msaada. Alafu tena tukiangazia kidini, pia kuna hiyo kutoelewa kisawasawa, dini inawakubalia wasichana kuongoza wapi. Sasa ni ile ambapo wamepata kuelewa vitofauti, na ndio hapo wanapata wanaathirika kwa sababu wao ufahamu wao ni kwamba msichana hapaswi kuongea ama kuhusishwa kwenye maamuzi. Kuna watu aina tofauti tofauti, na kwa hulka ya binadamu tayari tunajua kuna wale watu ambao wao husherekea kama umenufaika, kama umefaidika. Sasa hapa Kwale tumepata kwamba kuna hii desturi ama ile watu wameamini kuwa ukienda pale ukazungumza mbele ya wazazi ama wale ambao wamekuzidi umri, kisha mtu aone umemzidi mtoto wake, yani umenufaika ama umeelimika zaidi hadi umemshinda mtoto wake, basi anaenda kwa waganga na nakutia uchawi. Na ndio hiyo wengine sasa wakaogopa kwenda kusimama pale kwa sababu wanaona wakienda waongea na wakasema mambo ya manufaa, mzazi mwingine ama mtu mwingine basi ataona huyu ameendelea mbele kushinda mwana wangu ama mimi mwenyewe, basi mtoto mdogo ataniongelesha hivi kivipi. Na ndio hivyo wakaamini hizo dhana na ndio zinawafanya wasihusishwe kwenye uongozi. Ni katika hizo sub counties tatu, maana huu mradi uliletwa baada ya kufanya utafiti. Tuliwahusisha wale wasichana wenye walikuwa kwa mradi uliopita wa Girls Advocacy Alliance, na pia tukawahusisha watu wa serikali na pia mashirika tofauti tofauti. Ndio tukaona kwenye haya hizi sub counties tatu wasichana wamepata kuathirika zaidi. Ndio hivyo tukachagua na vijiji visaba na tukaamua kuzizingatia. Basi na hata hao wasichana tunaowahusisha tumeweka ili wawe nao pia wawe kama champions. Wale watakuwa vielelezo kwa wasichana wengine, nao pia wapate kufikia wasichana wengine katika maeneo yao. Na hizi sub counties pia hadi na Kinango, basi kwa ile hamasisho wao na utetezi wao ambao wanafanya, basi kila msichana katika kaunti ya Kwale atapata kunufaika.